Jose aogopi ashazoea. Hata huo. Kwa nako kwa mwanzo mwanzo sasa ashazoea. Jana alikuwa anaogopa. Ju, ah? Jana. Sikuwa ile ndio anaogopa, lakini sasa yale ashazoea. Kumwacha pokea. Na mama. Hawezi anguka. Ah, anajua lakini ashazoea. Basta per dai, quel vitaggio anche che vipi. Mi sei detto. Ma te le zappo da non parlo così. Ave si cutelesa, se a me sei a uio. Poi non era quasi quasi. Buddha. Buddha, Buddha. Bembele, ebu bizo weka hivyo. Yesa wewe. Awana anaogopa.